Can we pray to God after fighting? Je, tuweza kumuomba Mungu baada ya mapigano? Yes, when after we said pray to God. Ni sawa, unapotenda dhambi, omba Mungu. To repent. Ili ukatubu. Lord, forgive me. Mungu nisamehe. But many people after they sin. Na watu wengi baada ya kufanya dhambi, they run away from God. Wanakimbia katika uwepo kutoka kwenye uwepo wa Mungu. They say I don't want to pray. Wanasema sitaki kuomba. I dare not pray to God. Mimi sikumuomba Mungu. I have too many sins. Mimi nimefanya dhambi nyingi. And they try to do something themselves. Na sasa wanajaribu kujifanyia vitu kivyao. They want to beat themselves. Wanataka kujipiga, kujipiga, kujipiga. God, I have repented. Mungu nilitubu, nilitubu. God doesn't want you to do those things. Mungu hataki wewe ufanye mambo haya. You just say, Lord, I'm a sinner. Wewe kazi yako ni kumwambia Mungu, mimi nimetenda dhambi na nimetenda dhambi. I have sinned again. Na nimetenda dhambi tena. Please forgive my sins. Tafadhali nisamehe dhambi zangu. So the first thing is to repent of our sins and turn back to God. Kitu cha kwanza ni kutubu dhambi zako na kumrudia Mungu. And when we repent, also it's very important to say, Lord, give me the hatred for the sin. Na sasa unapotubu ni vizuri kusema kwamba Mungu ukanionye, ukanipe moyo ule wa kuchukia dhambi. To know that sins are destructive. Manake unajua dhambi ni haribifu. So I don't want to commit that sin again. Na sitaki kufanya dhambi mara tena.